Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, "Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele?" Bwana wabariki sana. Wengi tuna ufahamu juu ya habari hii, na nabii amehubiri ujumbe kutoka kwenye maandiko haya, akasema, "Njoo unifuate." Na pia akahubiri ujumbe mwingine unaitwa uwekezaji. Bwana wabariki sana. Ni habari ya kijana tajiri, kijana ambaye alikuwa amefunzwa vizuri kwa maadili ya kawaida. Yeye alikuwa tu ni mtu mwema, hata hakuwa mwenye zambi. Yeye alikuwa ni mtu aliyefanikiwa kimwili na kiroho pia. Bwana bariki sana. Lakini katika kufanikiwa kwake kote huko, aligundua kwamba bado alikuwa anapungukiwa kitu kimoja. Yawezekano kwa umefanikiwa kwenye mambo mengine yote, lakini ndani ya kilindi cha moyo wako unajua kuna kitu fulani kimepunguka. Bwana bariki sana. Kwa sababu shahidi wa kwanza wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Ina maana ndani ya moyo wake alijua kuna kitu kimepunguka. Kwa hiyo akaenda kwa mtu ambaye alikuwa na kitu cha kutosheleza. Bwana Yesu Kristo abariki sana. Nasi tumekuja kwenye ibada ya sifa. Lengo letu sio kuishia kuabudu. Yule kijana tajiri aliweza kuabudu, aliweza kuimba, alifanya yote aliyoweza kufanya. Lakini hakuwa na kile kitu halisi. Na leo hii tumekuja kwenye ibada ya kuabudu. Sasa hatuji kuimba tu au hatuji kusikiliza tu, bali tunahitaji kitu fulani ambacho kitatuunganisha, ambacho kitatuwekea kitu halisi ndani yetu kwamba tuwe na hakika. Wakati mmoja nilikuwa nikisikia mara nyingi maombi ya Waaminio, Waaminio wakiwa naomba. Wanasema tunaomba Mungu ukutane na sisi tukapate kuwa kama wale waliokuwa wanatoka Emau. Hata mioyo yao ilikuwa ikiwakawaka. Hasa mimi nikawa najiuliza, huku kuwakawaka ni kwa namna gani? Kwani kitendo cha moyo kuwakawaka kuna mahusiano gani na wao kutoka Emaus? Bwana bariki sana. Kumbe kuna kitu cha zaidi. Kuna wakati fulani tulisoma mahali hapa nabii anasema unapokuja ibadani unatarajia mambo kama manne. Kwanza unatarajia kukutana na Mungu. Kwamba utapata hali ya kimbinguni. Ukishapata hali ya kimbinguni akupatie jambo jipya. Kwa hiyo kila ukija ibadani Mungu anakutarajia upate kitu kipya. Halafu uhisi uwepo wake. Kwa hiyo ukisha uhisi uwepo wake unajua kwamba uko naye. Kwa hiyo ukitoka ibadani unakuwa hauna tofauti na wale waliotoka Emmaus. Kwa sababu wakati anazungumza maneno hayakuwa ya mwanadamu tu, bali yalisindikizwa na kitu fulani. Bwana bariki sana. Ndio maana wakasema hivi, mioyo yetu haikuwakawaka. Maana yake ni kwamba walivyokuwa wanamsikiliza Yesu akisema, ingawa alikuwa katika sura wasioifahamu, lakini ndani yao kuna kitu fulani kiliwakawaka. Nabii anasema kila ibada unayohudhuria inabidi upate tukio kama hilo, kwamba ukutane na Mungu na uone uwepo wake. Bwana bariki sana. Kwamba ukitoka ibada hii itakuwa na ushuhuda kwako, kwamba wakati binti fulani anaimba wimbo wa mtu binafsi, kitu fulani ndani yangu kiliwakawaka. Bwana bariki sana. Na ndipo utapata matokeo. Na ili upate matokeo halisi ya ibada, lazima uwe umekuja chini ya maombi. Kwa sababu ibada yoyote iliyofanikiwa ni chini ya maombi. Na nabii anasema huwezi ukapata kitu ambacho hautarajii. Kwa hiyo Mungu atakupatia tu kile ambacho unatarajia. Waliokuja jioni ya leo wakitarajia kumuona Mungu watamuona Mungu. Waliokuja bila matarajio wataondoka bila kuona kitu. Kwa hiyo nabii alisema unapata unachokitarajia. Hauangalii wingi wa watu, hauangalii namna ya ibada ilivyo, hauangalii mazingira au hali ya hewa, wewe unaangalia kile unachokitarajia. Na bibi harusi wa wakati wa mwisho ana matarajio makuu. Kwa maana kupitia maandiko haya imeandikwa wana wa Mungu katika siku za mwisho watatenda mambo makuu. Kwa hiyo moyo wa kila Mkristo harisi anapokuja ibadani anahitaji hatua moja zaidi, kwamba Mungu ampandishe kutoka kiwango alicho aingie kiwango kingine cha kimbinguni, kisha apate hatua moja zaidi. Bwana abariki sana. Mkristo daima anakuwa. Mkristo hana kituo. Mkristo hafikii mahali pa kulizika. Yeye anaendelea kukua.
Na kila tunapokuja ibadani Mungu anatutarajia tukue. Kwa sababu sisi ni watoto wake, yeye kama baba mkuu, Roho Mtakatifu anawajibika kushuka na kutufundisha ili tukue tukomae. Hatuishi kuwa watoto tu, inabidi tuwe watu wazima. Tena tuwe watu wazima waliojaa misuri ya imani. Hata Paulo akasema ukisimama ukiwa umejivika silaha zote za kimbinguni. Kwa maana kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, sio juu ya vitu vinavyoonekana, ni juu ya ufalme wa giza na mapepo na shetani. Kwa hiyo ili uweze kumshinda lazima uwe na ngao ya imani. Lazima uwe na mkanda, uwe umejifunga, uwe na uadilifu, uwe na neno lililojaa ndani. Kiasi kwamba unaweza kupingana na adui anayekuja. Bwana bariki sana. Kwa hiyo ndio maana kila ibada nabii anatufundisha kwamba Roho Mtakatifu anatufundisha tukomae tuwe watu waliofunzwa vizuri zaidi. Kwa hiyo tunakuja ili kujiweka sawa zaidi. Kwa hiyo hata kwenye ibada ya sifa au ya nyimbo tunajiweka sawa zaidi. Kwamba Mungu anatuimarisha. Kuna wakati fulani nabii alisema neno la Mungu ni mbegu, lakini nyimbo wakati mwingine ni maji ambayo yanamwagilia ile mbegu iliyopandwa ardhini ipate kuota. Bwana bariki sana. Hilo neno ambalo linataka kudumaa ndani yako, unapoimba nyimbo za ushujaa zinakuamshia kitu fulani. Kwa hiyo hilo neno linaanza kukua. Bwana bariki sana. Hata kama ulikuwa hauna ujasiri, utapata ujasiri. Kwa sababu hilo neno limekuzwa na nyimbo ulizoziimba. Ndio maana alisema mwenende mkimtukuza yeye katika tenzi na katika zaburi, mkimsifu yeye. Na ikasema kusifu kuna wapaswa walio wanyofu wa mioyo. Bwana bariki sana. Kwenye ujumbe wa imani kamilifu, paragraph ya 126. Nabii anasema, na imani na upendo ni jamaa. Kwa maana hauwezi kuwa na imani isipokuwa uwe na upendo. Bwana bariki sana. Na mambo yote ya kimbingu tunayafanya kwa imani. Biblia imesema wala pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo hata ibada yetu tusipoifanya kwa imani haimpendezi Mungu. Lakini tunakuja tukiamini kwamba yeye yupo. Na tumekuja kumwabudu yeye aishie. Kwa hiyo inaanza imani. Sasa nabii anasema na imani na upendo ni jamaa. Kwa maana hauwezi kuwa na imani isipokuwa uwe na upendo. Kwa maana imani yako iko kwa Mungu ambaye ndiye asili halisi ya upendo. Imani na upendo hutenda kazi pamoja. Kwa hiyo kama kweli unampenda Mungu utamwamini. Kule kumpenda Mungu tu halisi kutaleta imani. Hakutaleta mashaka. Kwa hiyo uwezi ukatenganisha imani na upendo. Na upendo, Yesu akasema kama mnanipenda mtazishika amri zangu. Na amri zake alisema tusiache kukusanyika. Kwa hiyo tumekusanyika jioni ya leo kwa ajili ya ibada. Bwana bariki sana. Ina maana tumetii neno lake, tumetimiza upendo. Hiyo inatuletea imani. Tunaunganika na Mungu aliyeahidi kwamba kila walipo wawili au watatu kwa jina langu nitakuwa pamoja nao. Bwana awabariki sana. Nabii akasema ni sawasawa tu na vijana wawili wanaopendana, kwamba wakipendana sana hata wanafikia hatua ya kuaminiana. Lakini kama hawapendani hawawezi kuaminiana. Watakuwa tu na mashaka. Kwamba huyu wenda angefanya jambo fulani, wenda angekusaliti au angefanya kitu fulani kibaya. Lakini kama unampenda, wanasema upendo ustiri wingi wa dhambi. Na ndivyo tulivyo mikononi mwa Mungu jioni ya leo. Yeye haangalii hali zetu za kimwili, haangalii makosa yetu, yeye anatupenda. Tena anatupenda upeo. Kwa hiyo hebu tuende kwenye ibada ya sifa, tumwimbie yeye, tumtukuze yeye kwa sababu Mungu ni pendo. Bwana Yesu Kristo awabariki sana. Tuombe. Kristo Bwana Yesu ambaye umetupenda, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako na kwa ajili ya utangulizi huu wa neno. Tunaomba Mungu tutangulie tena kwenye ibada hii ya nyimbo ambayo wewe umeiweka mbele zetu kwamba ukapate kutubariki. Tunajiweka wakifu mkononi mwako tukikushukuru, ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Amen.